utaingia usiku wa manane, utafika tu nyumbani. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Na pia karibu tushiriki chakula cha Bwana jioni ya leo. Somo letu tunalokwenda kujifunza jioni ya leo, tutakwenda kuangalia habari ya ibada ya kweli na ibada ya uongo. Nyakati hizi, ibada ya kweli na ibada ya uongo. Kanisa limegeukia kuwa la kidunia, limeipa mbingu sononeko kubwa. Kwa sasa hivi ibada zinazofanyika, tunaitafuta ile ibada ya kweli, lakini ibada ya uongo imefunika sana dunia. Na sasa tunaitafuta ile ibada ya kweli ambayo mwanadamu anaweza akamwadhimisha Mungu na Mungu aliye mbinguni akashuka, lakini ile ibada ya uongo imetawala. Kwa sababu gani? Hata hii ibada ya kweli tunafanya ni sisi hapa, ndio tunaona hapa. Walio wengi hawafaidi namna mnavyomwabudu Mungu, na wengi hawafaidi jinsi mnavyomtukuza Mungu, hawaoni wengi. Lakini ibada za uongo, yani ni dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunajifunza kitu kimoja hiki, kwamba wakati Yesu anamponya mtu yoyote aliyemponya, alimwambia usimwambie mtu yaliyotendeka huko. Lakini Biblia inasema kadiri alivyowazuia kusema ndivyo walivyotangaza. Kwa hiyo Yesu hakuweka hadharani, hakuhubiri kwa television kama unavyoona. Na hata hivyo kwenye television tunavyoangalia, tunaangalia mapepo yametoka, watu wanaanguka. Kila mmoja aliyeokoka jana ana uwezo wa kutoa nini? Hiyo ni haki ya kila mmoja aliyeamini. Lakini watu wataweka kwenye television, kwenye TV, watu watarusha. Ni pepo tu. Yaani pepo tu, hata mbingu haitikisiki. Lakini mbingu, Biblia inasema kwamba malaika walioko mbinguni wanaacha kazi kwa mtu huyu mmoja anapotubu tu. Huo ndio muujiza mkubwa kwenye mbingu. Yaani unapohubiri mtu mmoja akaokoka, umefanya muujiza mkubwa. Hadi mbingu imeacha kazi. Sio kilema akitembea, na wala sio kiweta akisimama, na wala sio kipofu akisimama, na wala sio mtu akifufuka. Mbingu hata haishituki, kwa sababu hiyo ni zawadi tulipewa. Lakini mtu mmoja tu, Daniel mwinjilisti jana alihubiri, mtu mmoja tu kama alimgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio muujiza mkubwa, mpaka mbingu inatikisika. Lakini pepo, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sasa hizo ndizo sarakasi, si ndio tunazoziona? Ukifungua television manabii wa uongo ni mapepo tu, hakuna kingine. Na wewe hata hapo unafanyaga tu, useme tu unaona hawa wanafanya mambo makubwa, lakini hakuna hata wewe unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 58 na ule mstari wa kwanza. Soma wa kwanza na wa pili. Nikisoma kwenye Biblia napendaga, sipendaga mimi kusoma kwenye simu, tafadhali. Asante. Isaya 58 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Amen. Mstari wa pili, walakini wanitafuta kila siku, upenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, ufurahi kumkaribia Mungu. Ufurahi kumkaribia Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, ufurahi kumkaribia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha simu yako baba. Unaiona hiyo simu? Kwenye hii Biblia hata haijafikia. Biblia ni 38. Lakini hiyo inaweza kufika 50, si ndio? Zaidi. Kwa hiyo nunua Biblia. Napendaga sana tarehe moja unaposimama kumshukuru Mungu. Yaani mtu anakuja hapa, samani mwinjilisti, unapokuja hapa namshukuru Mungu amenilinda mwaka mzima. Angalau na Biblia mpya. Bwana asifiwe sana. Na Biblia mimi yangu waga sitakagi ichakae hata siku moja. Kama naenda alikuwa kiatu cha 20, hivi Biblia yenyewe naiachaje bila kuinulia nani kama ikakaa vizuri? Bwana asifiwe sana. Ili hata kama unatembea huko
Hata kama nikitoa hili kama ni mpya, Bwana asifiwe, samahani, lakini vile unavyojipenda ukaona uko sawa na Biblia ifanye hivyo hivyo. Sawa dada? Kama unaweza kununua ile gauni nzuri 15,000, 20,000, hebu wa kwanza kununua Biblia. Hata ukija na nguo mbili hapo kanisani lakini una Biblia, si ni fahari? Yaani mimi nikiwa binti, namshukuru Mungu nimeokoka nikiwa binti. Bado mdogo. Tena bado niko shule. Fahari yangu ya kwanza nilikuwa natembea na Biblia. Hata nipite katikati ya jiji lolote, Biblia yangu siiachi. Bwana asifiwe sana. Na nikafanya hivi, nasoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, na nikimaliza narudia tena, maana ni chuo cha bure, sitoi hata mia. Sio mwinjilisti. Na ukisoma hakuna ambacho huwezi kutoka nacho kwenye Biblia. Hata kama una mwalimu anayekufundisha, hata kama mchungaji hayupo, hauwezi kutoka kapa kwenye Biblia ukisoma. Lazima kuna mafunuo Mungu atakupa. Lazima kuna mfunuo ambao Mungu atakufunulia unaposoma hii Biblia. Hata kama hujaenda chuo. Hii ni chuo cha bure, tena utoi hela. Hela yako ya kununua tu Biblia. Na ndio maana mimi nikiwa kanisani, hata niende sema utakwambia kusoma ukiruka na simu, nakwambia samahani bana. Mimi nataka usome kwenye nini? Maana simu haina nguvu yoyote ila Biblia. Mimi shaona Biblia hii unaweza ukamwekea mwenye pepa akapiga kelele, lakini simu si ndio wapenda. Kwa hiyo Biblia ni kitu cha muhimu. Na kanisa moja limeitwa Wasabato kutoka leo. Na yale mafuta wanaita nini? Vile vitabu vyao. Hawezi kuacha kuwa nayo. Lazima anunue 2,500, kila wiki 2,500, kila somo 2,500. Lakini sisi hata ukitoa masomo hakuna atakayenunua. Bwana tusaidie sana. Pentecoste, mapito ya nini? Walikuwemo siku zote, kila siku saa 9 nyumbani mwa Bwana. Hawakukosa ibada, kila siku saa 9. Lakini tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Isaya, Bwana anamwambia piga kelele usiache. Waambie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Israeli waambie dhambi zao. Maana yake sisi watumishi wa Mungu tumepewa kupiga kelele. Si juu yetu ni kufunge kwamba jamani natakiwa nikufunge tu tuende kwa Yesu twende. Sio kazi yangu. Kazi yangu ni kupiga nini? Mwinjilisti Dani alipiga kelele jana, si kazi yake kuokoa. Wala sio kazi yake. Kazi yake ni kupiga kelele. Awaambie watu kosa lao. Wasipoweza kumrejea Mungu, yeye amenawa, hadaiwi hata chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Isaya, piga kelele usiache. Waambie watu kosa lao, waambie watu dhambi zao, ili waweze kumrejea Mungu, ili waweze kumrudia Mungu. Kazi yetu ni kupiga kelele. Mtumishi wa Mungu, Mungu amemweka mahali hapa apige kelele na kuambia watu. Ulimwengu unakaribia kuisha. Yesu anakaribia kurudi. Mwenye kusikia asikie, mwenye kusikia ikatokea hapa sawa, yeye hadaiwi. Kwani watumishi wa Mungu uliandikwa utaenda watu 10,000 mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nasema kaka kanisa kadogo haka. Watu wenyewe ni wa mama tu. Mimi siwezi kwenda huko. Wanaume hawawezi kwenda kukaa hapo. Wanaume ni kutafuta hela. Lakini jua kwamba mpango wa shetani kwa wanaume ni kuwakatili. Mpango wa shetani kwa wanaume ni kuwamaliza wasisikilize neno la Mungu. Na siku zote ukikuta kwamba wababa wanakuwa wengi ibadani, yaani hilo kanisa ni moja kati ya 100. Walio wengi sasa hizi wako kwenye majukumu. Na ndio maana mpango wa shetani kuwamaliza wanaume. Lakini wanawake ni wengi na pia ni wepesi wa kuasi Mungu. Lakini ni wepesi tena wa kuokoka. Ila ni wepesi wa kumwacha Mungu pesi. Lakini mwanamke akimkamata Mungu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, ila ni mwepesi wa kuanguka. Bwana tusaidie sana. Ibada ya kweli na ya uongo sasa hivi, maana yake ile ya uongo imetapakaa sana. Lakini Mungu anamwambia Isaya, piga kelele usiache. Waambie watu wangu kosa lao, wanirudia mimi, waache dhambi. Anasema wanapenda kunikaribia. Ndivyo tulivyo wa Tanzania. Tunapenda kusogea mbele kwa uso wa Mungu kana kwamba tunampenda Mungu, kana kwamba tumekuja kwa Mungu tupate kusikia, lakini si kweli. Niulize kwa nini? Tunaweza tukawepo hapa tumekuja. Mwingine amekuja ninataka Mungu anifanyie, aniponye. Mwingine amekuja nataka Mungu anisaidie nijenge nyumba. Mwingine amekuja nataka niombe watoto wangu washinde. Mwingine nataka niombe Mungu anisaidie kwenye kazi zangu. Lakini anayekuja kuomba eti nahitaji Mungu ainue huduma yangu, nahitaji Mungu ainue kazi yake iende mahali pale, ni wachache.
Si ndio wapendwa? Kwa nini manabii wa uongo wanapata watu wengi? Utapata gari, utapata nyumba, unafanikiwa, mtu anasema nani asiyetaka kufanikiwa jamani? Bwana atusaidie sana. Ndio maana unataka kuja kana kwamba unamkaribia Mungu kabisa. Yaani unaonekana kama vile uko kabisa unampenda Mungu, lakini si katika roho na kweli. Hapana kabisa. Mbona unaja kulia hapa nasema nataka nikesha na kuomba nimuombe mchungaji. Lakini ukiwa na shida yako, ndugu yangu, hapa hawakubagui. Mchungaji akiwa na la kwake, analake jambo, atakuja analala hapa, mshirika analia, naomba kabisa mbele za Mungu. Mungu nisaidie, ndoa yangu imeingia nafu, na washangaga mtu anakuja kuomba eti wakati ndoa imeharibika ndio anakuja kuomba. Unapanga vita wakati wa kumwaga damu. Yaani ambapo unacheka, kuna amani kabisa, unafikia leo nataka nile chapati utakula, nataka nile hiki, kuna hapo ndipo unakuja wewe unalia hapo. Sio umedundwa ngumi afu ndio unakuja kulia. Kwa hiyo tunao wengi wa hivyo, ila sio kuomba baba nimekuja hapa, angalia kanisa lilivyo. Hivi vitu vyote sehemu hii inatakiwa watu wote wakae. Nimekuja hapa leo silali, sisinzii, na kiacha kitanda na kuja kuomba mbele za Mungu. Nilie. Wapo. Lakini mchungaji akisema mkesha huu, unaonaje mkesha akitangaza maposa? Tuna mkesha wa kufanyaje? Wanasema wa kurejeshewa, kila mtu atapata, nani anabaki? Bwana asifiwe sana. Lakini aseme tutafunga na kuomba siku 3 hapa, tuombe Mungu aweze kutusaidia tuishi maisha matakatifu. Atapata wachache. Kwa hiyo tunapokuja, Biblia inaposema wanapenda kunikaribia, kana kwamba wanataka haki, lakini sio hivyo. Sasa hebu jiangalie kwamba maisha yangu yote ninapokuja kanisani, nimekuja kwa sababu nampenda Mungu. Ninapokwenda kulisoma neno la Mungu, ninasoma kwa sababu nampenda Mungu, au nasoma kwa sababu kesho kutwa nimeambiwa nitahubiri? Tupo. Umeambiwa Jumangapo utahubiri, unaanza kupekua nini? Unapekua nini? Mimi nakumbuka mara kwanza kabisa nikiwa msichana anapangwa kuhubiri. Tena lile neno la kwanza. Nilisema hapa siwezi. Kwanza nitakuja nikute kila kitu kimepita afu nakuja baadaye. Napekua mwanzo mpaka Ufunuo, sipati chochote. Yaani sipati chochote cha kusema. Sasa suluhisho langu nikute kipindi kimeisha afu ndo nakuja nyuma nakaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini huo ni uvivu wa kutokumtafuta Mungu. Maana hapo ukimtafuta Mungu kila wakati una kitu. Bwana asifiwe sana. Una kitu cha kumfaa mwenzako. Kwa hiyo wanakuja mbele zangu kana kwamba wanaitafuta haki, lakini si katika Bwana. Ndilo kanisa tulilonalo sasa hivi tunaloliongoza mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mkiniambia hamna ninaelewa. Sasa nimeanza kuchunga muda mrefu sana. Na hata nimeanza kufanya kazi ya Mungu nikiwa bado binti kabisa. Naanza kufundisha na kuhubiri na kutembea na kuhubiri pote huko. Kwa hiyo ukisema sio kweli, mimi ninaelewa. Watu wengi tunakuja mbele za Mungu kwa sababu tuna haja. Lakini hatuji mbele za Mungu, hatuumwi, hatuna jaribu, hatuna chochote. Ila leo ninahitaji kukaa mbele za Mungu na kuomba. Bwana asifiwe sana. Tenga muda wako wa maombi hata usiku. Kwani siku zote unalala, ulishapata faida gani? Nakumbuka nikiwa msichana kuna mtu mmoja alihubiri hivi, kuna siku mtu atalala, utalalia ule upande hautageuka. Yaani ile neno alipohubiri ile mchungaji miaka yote mpaka leo hajawahi kutoka. Yaani ukisinzia ikifika saa 6 tu nawaza, nitalala sitaamka, unaamka. Ukishaanza maombi saa 6, ukimaliza saa 9. Hata nisipoenda kuomba asubuhi saa 11, ile ya saa 9 ndio nimepanga vita kwenye vita halisi. Bwana asifiwe sana. Yale maombi ya saa 6, saa 7, saa 8. Yaani hapo unalenga mshale kwenye vita halisi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaomba siku zote, unafanya kazi. Siku muda wote unashinda unafanya kazi zako. Omba hata hayo masaa hayo. Saa 6, saa 7, saa 8. Ikifika saa 9 kamili, wengine ukiwaamsha anakupigia kesho. Ulikuwa na nini? Mbona umenipigia usiku sana? Mimi nikishapiga tu muda wa maombi nakata. Napigia mwingine muda wa maombi nakata. Sasa atajiuliza mwenyewe huko, kesho atamtafuta. Kuna nini ulikuwa unanipigia usiku? Sema nilikuwa nakuamsha uombe. Maana sio vitu vyake tulifundishwa Jumapili, sio vitu vyake. Lakini tunasaidia tu. Mwingine Biblia inasema wengine tunawaokoa tu. Kwa nini? Kwa moto. Unamsaidia ukishamwamsha, akishaamka, ataomba tu, maana umeshamwambia omba, anajua. Labda huyu mtumishi kuna kitu ameona, nianze kuomba. Ataomba, atajitahidi.
atajitahidi atajitahidi, umeshampeleka, umempushi tu kidogo, hata akiomba nusu saa au saa moja nimempeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ukimwamsha mpaka uje kumaliza sasa unarudi alishamaliza, jana alishasinzia. Wengine sasa nikana waacha maliza saa 9 kamili, mimi ndo nawaamsha afu mimi naenda kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweka ratiba zako kisha amka hivi. Leo tarehe fulani nimeamka sasa. Afu Roho Mtakatifu ni mwaminifu jamani. Sijawahi kuona mwaminifu kama huyo. Nahitaji Roho Mtakatifu niamshe saa 6. Anakuamsha saa 5 na dakika 50 na kitu. Na ikifika tu papo naamka. Ukweli kabisa mbele za Mungu ni haki na amina. Anakuamsha. Yaani hata ukifanya papo kamili. Yaani unaamka na usingizi wote kama mtu amekufua. Unaanza nini? Maombi. Kwa hiyo tunakuja mbele za Mungu kana kwamba ni watu tunamtaka Mungu, lakini kwa sababu tuna kitu kilichotufanya tuje hapa, si katika amani, si katika upendo, kwamba nimebeba mzigo wa kuja mbele za Mungu nimuombe Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya huduma, si katika kufanikiwa. Ninahitaji tu Mungu aniinue, anijaze Roho Mtakatifu. Wangapi tumepokea Roho Mtakatifu? Mwingine ana wasiwasi. Sihitaji ile ya kuiga, nataka ile original. Mwingine anajua hivi, na mchungaji anafanya hivi. Mimi nisidhani atajua tu hivi. Fulani simama uombe, anajua akiomba mawili matatu. Mimi siponena kwa lugha atajua mimi sijaokoka. Usikubali hiyo. Roho Mtakatifu atakuja kwako mpaka milele. Mwambie nahitaji ile original. Yaani Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentecost aje kwangu. Sio kwa sababu fulani namsikia naomba hivi na mimi niombe hivi. Hilo mimi nilikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji ile original kutoka kwa Bwana. Injilisi anaombaga hivi na mimi nitaonekana kuwa mshamba, sijafanyaje? Sijaokoka. Tena yupo mwingine anasema sasa hivi kila mmoja aombe kwa lugha. Sasa wote baki mshamba. Baki hivyo hivyo mshamba, mwambie Mungu na mimi nahitaji unijaze Roho Mtakatifu. Badilisha, nibatize. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatubatiza kwa moto na kwa nini? Na kwa Roho. Sasa ule moto unapokuangukia wewe, utaharibu kila chochote ambacho kiko ndani yako, utakaa vizuri. Na Roho Mtakatifu haingiagi mahali pachafu na haingiagi kwa mtu ambaye hajamtaka. Bwana asifiwe. Umeona sasa? Watu tunaonekana tunakuja. Hiyo ndio picha. Kwamba watu wanakuja ni wengi, lakini waingia ni wachache. Bwana asifiwe. Siku moja kiwa katika maombi, kanisa tulikuwa kama watu 50 kanisani. Lakini unaonyesha kuna watu hawa wawili tu ndio watakwenda mbinguni. Lakini kanisa kwa ibada watu ya budisho nasikia kabisa mbingu leo ndio inashuka. Hayupo katika njia ile ndio mbinguni. Hayupo. Kanisani wako hawa wawili tu. Sasa ndio inakuja kwamba bibi harusi na bwana harusi ni hawa. Kuna mshenga, kuna matroni, kuna wacheza show, kuna wale wa karibu karibu, kuna baba, kuna wazazi, kuna wale wasindikizaji. Wote wanamshangilia watu hawa wawili tu. Maua yanamwagwa, vigeregere vinamwagwa, lakini hakuna anayeenda. Wanaoondoka ni hawa. Sasa mwambie Mungu, kati ya wale wawili wale wanaoandaliwa na mimi niwemo, sikubali kubaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanakuja kana wanataka kumwabudu Mungu, lakini si katika haki. Kanisa la kwanza walimwabudu. Biblia inasema hivi. Naongelea hivyo kwa sababu hata huduma yetu inaitwa nini? Pentecost, mapito ya nini? Wale wa zamani Biblia inasema aliyeamua kwenda alisema wa njia ile, waliitwa wa njia ile. Waliitwa aliyekwenda kwa njia ile. Biblia inasema alikuwa ameamua kufa. Yaani uko tayari kufa, ndio maana walimfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hivi hata kama mtu akiondoka anakwenda kuhubiri pale stendi, ukapigwa jiwe, tayari umeshakimbia kituo cha polisi. Kwani wao hawakuwa na kituo cha polisi? Nani alienda kushtaki? Bwana tusaidie. Lakini sasa hivi serikali yangu inanilinda. Kwani Mungu sameamua tu pigwe hivyo? Mungu sameamua udhalilike? Mungu si ndiye ameamua hivyo ili uhubiri, na usingekuwa unahubiri injili maana yake usingepigwa. Bwana atusaidie sana. Lakini tukiangalia Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza, anasemaje mwinjilisti? Katika Sayuni sitafanyaje? Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapopatikana. Acha tunataka. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya Yerusalemu hata fanyaje? Hata nyamaza. Na kwa ajili ya Sayuni hata tulia. Yaani Mungu hawezi kunyamaza na wala hawezi kutulia kwenye kiti cha enzi mpaka amekupa haki yako. Hata tulia hujajazwa Roho Mtakatifu. Lakini pale tutakapokuja hapo unalia, unaomba Mungu nijaze Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu zako. Wengine wamelala saa 6 wewe unaomba. Mungu hata tulia na wale hata nyamaza mpaka Roho Mtakatifu amekupa wewe. Lakini yuko wapi sasa yule anahitaji ile inatoka kwa Mungu? Yupo jamani. Bwana asifiwe sana. Vijana wapo. Kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza na kwa ajili ya Sayuni sitatulia. Yaani Mungu hawezi kutulia kwenye kiti cha enzi mpaka amekupa. Hivi umekuja wapi? Kuomba. Wengine tukaenda kanisa moja. Nasema sisi siku hizi vya kufunga kama hivyo baba kina Yeremia. Sasa mchungaji anapenda sana maombi. Yaani yeye kula kwa wiki anaweza akala mara 2, muda mwingi wote ni maombi. Hivyo vya kufunga kama wakina Yeremia, sisi tulishatoka huko. Mimi hata nikiwa chooni napata ujumbe. Nilimwangalia yule baba. Hata mimi nikiwa chooni ujumbe napata. Alishaacha njia mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vya kufunga hivyo hivyo vya kujitesa hataki. Na ni kweli ukimwangalia ni kweli ni wa kufunga. Lakini Biblia inasema hata nyamaza mpaka amekupa haki yako. Njoo mbele za Mungu. Hayo mengine Biblia inasema na mataifa si wanapenda kuyatafuta, sasa atakupa. Mungu sana jua unataka kula, Mungu sana jua unataka fedha, Mungu sana jua unataka mtoto, Mungu sana jua unataka hela, kila mtu yani hicho unachokitafuta Mungu anajua, lakini anataka tafuteni ufalme wangu na haki yake. Na hayo mengine itafanyaje? Sasa ibada ya kweli wanatafuta hayo. Na mchungaji wa njia nyembamba, msalaba ndio kitu chake cha kuinua. Mchungaji wa njia pana anatukuza mafanikio, lakini mchungaji wa njia nyembamba, msalaba ndio, yani kila kitu anachokiongelea ni msalaba tu. Na msalaba lazima ukifika pale upande. Lakini kuna wengine wamekuja mwinjilisi wameishia hapo. Hawajapandisha hapo. Uongo kweli. Yaani umekuja na furushi ukaliacha hapa, ila kulipeleka pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, tukitaka kufuata kanisa la kwanza walivyoishi, wamama waliotumika na mitume, wamama waliofanya kazi na Mtume Paulo, wamama waliofanya kazi na mitume, walijitoa mbele za Mungu. Waliyatoa maisha yao kwa Mungu. Walifanana na Kristo maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakufanana na Yezebeli, walimtumikia Mungu. Walifunga na kuomba wakamtafuta Mungu, wakaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamama wa leo, mwingine mara ananionyesha, mwingine mara nina mimba, mwingine mara siwezi kufunga. Ukisema wewe una mimba huwezi kufunga, kuna mwingine mwenye mimba anafunga siku hizi kavu usiku na mchana tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukija ukasema siwezi kufunga, huyu anasimama na kuhukumu, mbona hakufa? Wewe unayenyonyesha unasema nikifunga maziwa yataisha, yupo mwingine atasimama amefunga na maziwa hayajaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya, tatizo ni kutokuamini tu kwa mtu. Tatizo ni nini? Imani. Mchungaji gari lake aliandika, yote yanawezekana, tatizo imani. Yote yanawezekana, tatizo nini? Imani. Kila kitu kinawezekana, kila kitu, hakuna kisichofanyaje? Kisichowezekana. Lakini ni pale tu ambapo wewe hujaelewa kwamba kweli Mungu ninaweza nikaenda atajibu saa 6 au saa 7 au saa 8 au mwaka huu au mwaka kesho. Lakini ukiwa kabisa kwenye line, siku hiyo hiyo uliyoenda Mungu anakujibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja nikawa kwenye maombi. Nimeomba, nikamwambia Mungu hivi, mwinjilisti Dani atajua ninachoongea. Biblia inasema hivi, takuwa nadhani Ezekieli anasema, ni nani aliyeyataka mashauri kwa Bwana? Mimi nikachukua daftari na kalamu, nikaandika jina langu. Nimesema ni nani? Josephina Anton. Mimi Josephina Anton nimekuja kuyataka mashauri kwako.
Kule duniani watu wanatafuta ushauri na saa. Mimi na utafuta ushauri kwako, mimi fulani bini fulani. Kwenye hii madhabahu kuna karatasi nainua hivi. Nikufundishe kuomba. Nainua hivi na jina langu limeandikwa hivi. Si mama mnaenda kula mnatafuta ushauri na saa. Si hapa wengine wamefunga wameweka mahirizi. Wengine wanachoma sindano, mbinguni muende. Yaani wewe mbingu na wewe iage tu mbingu mapema. Bwana asifiwe sana. Iage. Lakini nikasema Mungu, kwani Mungu hawezi akafunga mwenyewe uzazi? Hawezi. Lakini mngesema baba, hilo Mungu waga halisikiagi. Hilo Mungu asikiaga, anasikiaga mengine tu, hilo hawezi. Lakini mimi nikasema, wewe unasema ni nani aliyeyataka mashauri kwa Bwana? Nikamwambia mimi fulani nimeyataka mashauri kwako, leo niko hapa. Nikaomba. Nikamwambia Mungu, nikampa sababu. Nikamwambia Mungu, kuna wakati mwingine mchungaji anakuwa amesafiri. Lakini kuna watu wengine wanahitaji maombi. Kuna wengine wanakuja wanahitaji huduma. Hasa kuna wakati mwingine ukikuta wamama ukikuta tu kwenye hali hii, yaani unachoka sana. Utakemea pepo na mchungaji kama hapa, itakuja pepo mwanaume amepagawa pepo ataweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaweza? Haya, tuna watoto wachanga unasafiri mbali. Kwa mfano kama naelekea Mbeya, unaelekea huko na Ninko, huko utasema juzi Makambako kama naenda hivi. Kuna baridi ya kutosha kule. Baridi. Nikamwambia Mungu, wametosha watoto hawa. Nikamwambia Mungu, wametosha. Ninataka nikuzalia watoto wa kwako. Hawa wa kwangu wametosha. Kunizulia wa kiume, kunizulia wa kike, wametosha. Naomba nifanye kazi yako. Ila nikaweka ishara hizi. Nikamwambia Mungu, ili niamini umefanya hivi, naomba hili nifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mungu alikawia. Ila siku aliyojibu mimi sikujua. Sikujua alijibu siku hiyo niliyosema mimi niliendelea kuomba. Niliendelea kuomba ni kufunga tu. Yaani mimi na madhabahu nilikuwa siache. Mimi na nini? Na madhabahu. Nafanya kazi, napika, namaliza kufanyaje kanisani. Naomba na shida huko, naomba. Kumbe Mungu alishaga jibu, bado sijaona. Bado nitaka niombe lakini nije nithibitishe kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatenda. Yaani ni kuweka unatembea na hiliza, ndio sema umefunga huko. Ndio maana hiliza alionekani la hospitali linachanwa na linafungwa huko. Bwana tusaidie sana. Wamama waliotumika na mtume Paulo, wamama waliotumika na mitume wa zamani hawakufanya hayo. Bwana asifiwe sana. Kama tunalirejesha kanisa la kwanza, basi hata wamama tufate kama wamama wa kwanza walivyofanya. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa na hayo. Hawakutembea na huo uganga wa kienyeji. Hawakutembea na mahirizi kwenye mili yao. Kwani Mungu anashindwa kukusikia hapa? Tatizo imani. Unasema kweli? Hii itakuwa kweli? Homa si unajua tu mwingine yupo hivi akitikisa yaani nauma. Akinyosha tu kasikia mkono kule. Afu sipendi kabisa mimi kugua, sipendaki. Sipendi kabisa. Yaani kasikia unanyosha hivi useme ngoja nikalale. Kilalo nalala mzima. Yaani ukisikia tu hivyo nasema ndo naamka nafanya kila kitu, ile homa itakapotoweka utaiona. Bwana tusaidie sana. Lakini yeye akifanya hivi na siendi ibadani naumwa. Kwani hapa tunabeba zake jamani? Si unajikalia kwenye kiti chako kama hicho ulichokalia. Unamwabudu Mungu, unasikiliza neno la Mungu, unaenda. Uliambiwa lakini anasema anaumwa, utamkuta sokoni. Anaumwa unamkuta gengeni. Anaumwa unamkuta ameenda kwenye kazi zake, lakini kanisani anafanyaje? Anaumwa. Kwani kanisani tunabeba zege? Kanisani naumwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuhubiri kule kuletao toba ya kweli na utakatifu na haki hakupo tena kwenye mimbari nyingi. Kanisa limepoteza uthamani wake. Kuhubiri kule kunakoleta toba ya kweli ndani ya watu. Yaani mtu anataka akija akihubiriwa anacheka tangu anaingia mpaka hadi anatoka. Ukigusa maisha ya watu, mimi nimeyaona mchungaji. Yaani mpaka hadi unatafutiwa kupewa sumu. Kwani unagusa maisha ya watu? Kwani wewe ukihubiri vingine haviwezi mpaka uhubiri dhambi? Kwani dhambi wamo
wainjilisti gani, wanafanya kazi gani? Si watoke waende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kama hakuna dhambi, wahubiri wakakae, maana dhambi si hazipo. Tunahubiri kwa sababu wenye dhambi wapo, ili waendelee kujiandaa, waendelee kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kuhubiri kwa mtu akasikia toba kabisa, kuhudhunika, akasema nakuja mbele za Mungu kweli kabisa. Hivi maisha yanayoishi parapanda ya Bwana ikilia nitaenda? Yaani utatoka unacheka, ni kweli mtafanikiwa, mtafanya. Yaani watu wanapenda injili ya mafanikio. Mimi sijaitwa kwa hilo hata kidogo. Yaani hata kidogo haipo. Sijawahi, mpaka hadi saa zingine najiulizaga na wahisi kama kujichukia. Nasema kwa nini Mungu mimi nasimamaga kwenye yaani sehemu ambayo yaani ni kali kabisa. Mmoja niliamka ninashindana, nikasema sihubiri hapa yaani hata kidogo. Nikaandaa huduma yangu yaani ile nasema Bwana asifiwe. Niliamka na lile niliopewa na Mungu. Sasa yaani kama yale madiaba na hisi yanayobeba madumu kama matano. Ndio nilikuwa nimebeba, ninashindana sasa. Nimebeba mzigo mkali, sema hapa sisemi. Ile naamka tu, niliposema nisikia nimekuwa mwepesi mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anakuja wenye dhambi, hapa pamekuwa ni sehemu ya mochwali. Hapa kwenye madhabahu za watu, kwenye mimbari nyingi, pamekuwa ni sehemu ya mochwali. Yaani watu wanakuja wanalazwa tu hapo. Yaani wewe umekufa hapo, unakuja nenda kwa amani huko tu, unaenda unarudi hapa, hata huna habari ya kutubu wala kukumbuka kwamba parapanda baada ya kufa nitaenda wapi. Bwana asifiwe sana. Ukikataa kusikiliza sauti ya Mungu kupitia wahubiri wa Mungu, sauti ya kifo hutakuepa kuisikia. Sauti ya kifo ndio sauti ya mwisho kwa wanadamu. Hata kama akikataa kusikiliza sauti ya neno la Mungu ambalo Mungu amewatuma watumishi wa Mungu, ila sauti ya kifo ni sauti ya kwako ya mwisho, utaisikia tu. Wala utakataa kufa. Na unapokufa mchungaji hata hayuko. Mwenyewe uko tu nyumbani, leo unaenda. Sawa vijana? Andaa maisha yako. Kuna vijana wamegangamaa, wanapenya mbingu. Hawataki kubaki. Wapiga vyombo wamekuwa ni watu ambao hawataki kumwabudu Mungu sana. Lakini wapo wapiga vyombo waliojiweka mbele za Mungu wanapomwabudu, yaani mtu anamwabudu mpaka ndani. Ataipita njia nyembamba. Haina mambo mengi, yote yaani yamekuapuliwa, yote yamekanzawa. Hawaigi mitindo ya duniani. Hawachezi mabiti ya kidunia. Wakishaingia na sengeli sasa wameanza, Mungu atashuka sengeli saa ngapi mpendwa wewe? Mtu anacheza mapiano, Yesu anashuka saa ngapi kwenye mapiano mpendwa? Nikuuliza wanasema wewe ni mshamba, lakini anayemchelewa mbinguni duniani wewe kwenda wapi? Uwe mshamba hapa, lakini mbinguni ukifika kama kwako tu. Yaani unafika hapa kwa Baba, unafika hapa, lakini hapa duniani usijua hata njia kwenda kama iko wapi. Ila parapanda ikilia unakuwa wa kwanza kumlaki Yesu. Sawa kanisa la kwanza? Sawa mama wa kanisa la kwanza na mabinti na vijana? Vijana wa kwanza walimwadhimisha Mungu. Yaani huko uliko ndani kwenye chumba chako unasababisha mbingu inashuka kwa ajili yako peke yako. Hakuna mwimbishaji wa sifa. Wala mchungaji hayupo anayekuabudisha. Hayupo. Wewe ndio mwabudishaji, wewe ndio muombaji, wewe ndio msababishaji wa mbingu ishuke kwako. Tunawapata leo. Mwingine anaabudu tu hapa. Ukienda nyumbani ni mpagani ambaye hajawahi kujua hata Yesu anarudi. Sawa wapendwa. Mungu alikupa sura yako nyeusi, usibadilishe ukatafuta nyeupe. Ya kazi gani mpendwa? Ya nini? Akija kutafuta ule mwili wake wa asili, haupo, hauendi mbinguni. Mbona weupe wao watafutaki kuwa weusi? Hivi weupe ndio fashion, weupe ndio uzuri. Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza hawakufanya hivyo. Waliishi katika maisha ya utakatifu. Ukihubiri hivyo wanakuambia hizo filisika hizo. Mwingine nikasikia anasema, unajua mitume wao walikosea sana. Walibezi sana mambo ya rohoni, ya mwilini wakayaacha. Wewe ungewasikia mpaka leo kama wangebezi mambo ya mwilini. Leo tungejifunza kwao. Unajua hao kabisa, yani mhubiri mkubwa kabisa amesimama. Unajua hao akina Petro walikosea sana. Wao walijali mambo ya rohoni tu, mambo ya mwilini wakayasahau. Wangesahau, wangekumbuka mambo ya mwilini, hata leo tusingejifunza
kwao. Biblia inasema, Petro anasema usinisulubishe kama Bwana wangu, nisulubisheni kichwa chini miguu juu. Nani angekubali kama ndio kanisa la leo? Yaani nife kabisa, watoto wangu watakaje? Na waachia nani? Lakini wao walikuwa wako tayari. Biblia inasema kina Petro wanachana walivitu mbo, mtoto anamshua mbo. Anasema Yesu ni Bwana bado. Bwana asifiwe sana. Anasema bado Yesu ni Bwana, anamtukuza Mungu. Lakini Mungu tunayemsikia na Yesu tunayemsikia, tunayehubiriwa hapa leo, yaani sisi tunaonaga ni amani sana, ni amani kabisa. Lakini Mungu sio wa amani hivyo unavyomfikiria. Sio hivyo. Yaani kama unajua wahubiri lazima wawe na injili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Wanamwambia uzuri wa Mungu anavyowapenda. Lakini Mungu anapogeuka upande wa pili sivyo hivyo anavyowaita. Mungu ni mkali na ana hasira kali. Mungu ni mwenye hasira ila sio mwepesi. Wa nini? Ila ni mwenye hasira na ghadhabu kali. Anasemaje katika Isaya 27? Anasema, tazama jina la Bwana linakuja. Jina la Bwana linakuja tokea mbali, linawaka kwa hasira yake. Bwana asifiwe sana. 30:27. Tazama jina la Bwana linakuja kutoka mbali, linawaka kwa hasira yake, na pumzi yake ni kijito kifurikacho. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana tu, lakini jina lake sisi kila siku nasema mtu akifanya ushindwe kwa jina la Yesu. Tunamwambia mpendo, shindwe na ulegee. Asema jina lake tukilitaja linawaka kwa hasira yake. Sasa useme huyo Mungu hana hasira kweli? Bwana asifiwe sana. Anasema Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, anasema alikuwa katika roho katika ile siku ya Bwana. Anasema nilipomuona nilianguka miguuni pake nikawa kama mtu aliyekufa. Bwana asifiwe sana. Akaninua akaniambia mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Hakustahili kumtazama, lakini kumbuka kipindi Yesu akiwa hapa duniani, Yohana alikuwa rafiki yake na nani? Tena alilala miguuni pake. Wanamwambia ndugu yangu tuulizie nani atakayemsaliti. Lakini Yesu ameshaondoka sasa na amekuja kwa sura ya malaika, sio yeye. Yohana alianguka hakustahili hata kutazama uso wake. Mimi na wewe hata kufanya kazi ya Mungu hatuna, hata utakatifu hatuna. Unaweza kustahili hata wengine hata malaika akija tu wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanyaje? Chini, kwa sababu ule mng'ao na ule utukufu wake unakuangusha, ustahili hata kuangalia hivi. Nikawa kama mtu aliyekufa mbele zake, akaniinua, akaniambia mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ninazo funguo za mauti na za nini? Malizia na za nini? Wasomaji wa Biblia na za nini? Si tuseme hapa kwa ndio tutakuwa tumeokoka leo. Hata Biblia yenyewe anaisomaga hapa. Nyumbani huwezi kusoma. Soma Biblia peke yako nyumbani. Bwana asifiwe sana. Yohana ametumika, ameteswa, amefanyaje, amepigwa kwenye mafuta, lakini bado anamuona Mungu kwa sura ya malaika, anaanguka chini. Kwa sababu gani? Hata kuja kama alivyomzania pale. Walienda naye Galilaya, walienda kwa Filipi, si walienda Kapernaum, walienda wapi? Haji tena hivyo. Atakapokuja anakuja amevaa uso wa simba. Sawa wapendwa? Yaani unapomuona mchungaji, hata kuja Yesu kama mchungaji. Mchungaji unajua sijaja nilikuwa naumwa, ni mwanadamu, atakuwa kwani nitakufunga? Hata ajui kama uliumwa. Lakini Mungu yeye anachunguza mpaka sirini. Mpaka wapi? Watu wa Mungu, Yesu anakaribia kurudi. Sina lugha ya kukuambia unielewe, wala hata sijui nisemeje, hata lugha yako sijui. Lakini Yesu anakaribia kufanyaje? Kurudi. Yesu anakuja. Andaa maisha yako kumlaki Yesu. Tunaandaa kanisa la unyakuo. Tunatengeneza mwinjisi, tunatengeneza kanisa la unyakuo la kumlaki nani? Yesu hewani. Kwa hiyo wanaotarajia kwenda kumlaki Yesu hewani, lazima tufanane na mbingu. Hatutaki kufanana na dunia. Tukifanana na dunia tutaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona watu wanapokea gari. Naona watu wanapokea
nini? Yeye vigelegele hapa nilikuwa nishamwagiwa hela hapa zimejaa. Hasa hizi hela hata nikirundika sitakula tu, ni mwaka zimeisha. Nini naenda wapi? Kwani niliambiwa niende na watu 10,000 hata mmoja tu akimwamini Yesu akakaa vizuri. Nina touch kubwa. Bwana asifiwe sana. Na hata sio wote, kwani Mungu anawataka wote. Anataka yule aliyejikana tu. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani alifufua watu wangapi? Waliokufa si ni wengi? Alifufua wangapi? Waliokufa ni wengi, lakini hakuwafufua wote. Alifufua watu watatu. Alimfufua Lazaro, akamfufua yule kijana wa Yairo, na yule mama mjane mtoto wake wa pekee. Watatu tu. Ndani ya miaka 33 aliyoishi hapa duniani, alifufua watu watatu tu. Kwani watu hawakufa? Walikuwa wanakufa wengi. Lakini hawa wote anawapenda Yesu. Ila jibu lake anasema Mithali ile 8:17 anasema nao wapenda wale wanipendao, lakini wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Kuna bidii. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utamuona, lakini anakupenda sana. Sasa ibada ya kweli, wachungaji wenye njia nyembamba wanakuambia kweli. Ila wachungaji wa njia pana hawatakwambia kweli ya Mungu. Maana mtakimbia. Na ndio maana tunabaki hapa wachache. Naweza tungekuwa wachache na mavyombo yote hapa hivi. Tungekuwa vijana webu wamejaa hapa. Mimi nawaitaga webu. Unakuta kijana ametengeneza nywele ndio mpiga vyombo. Lasta. Ndio hayo wanatengeneza hivi. Hachani anakapa ndio mpiga vyombo. Kanisani wamejaa. Lakini kwa sababu hapo kibindi katengeneza nywele yake baki kufunga mavitambaa kama yao amefanya kazi. Makanisa yamejaa jamani. Siku moja niko kwenye maombi. Nikaletewa maono hivi. Nilikuwa naomba. Nikapelekwa kwenye bonde chini. Alafu tu hivi ni mlima kubwa kabisa kwenda hivi. Sasa mimi naomba, sijafunga kitambaa hata kidogo. Niko kwenye maombi naomba. Natakiwa ile maombi yatoke kule chini, yapande mpaka kama hapo kwenye mlima ndio yaende mpaka kule juu. Lakini ilishindikana kuomba. Kilikuja kitu kutoka mbinguni kikanivika, yani nilifunikwa. Baada tu ya kufunikwa, yani jamani niliomba tu, nilinyanyuliwa mimi peke yangu, nikatoka huko nikabebwa mpaka kule juu. Kwa hiyo hata kama nikienda kuomba sijafunga kitambaa, hata kama nikatafuta kama kitambaa mimi nikianza tu yani hata kama nimejisahau nikatafuta tu kile cha kwenye koti kafunga. Hapo naanza nini? Maombi. Kwa sababu mimi sijui wewe. Kwa wewe sababu ila mimi siwezi kuomba bila kufunika nini? Kwa sababu nilishaona. Na aliyeona kwake ni amina, kwa sababu hakuna kitu ambacho huwezi kushuhudia. Maana yake unajua kabisa. Bwana asifiwe sana. Kuna gauni nzuri mimi nikashona. Maana tunataka kukuta na mkutano huu sasa tunataka kuongoka vizuri sana. Nikashona kwa kuongoka vizuri kweli. Hizi zenye nani na ile ndio mimi. Ndio nashona kwenye harusi. Kwa nimepiga nguo yangu nzuri kaishona ndugu yangu. Yaani nililetewa usiku nichome moto. Nikasema hii nguo nimeishona kwa gharama. Sikumwambia hata mchungaji. Nilienda nikaichoma na moto. Nikatafuta na zile kofia hizi anapeleka kuvaa kama na kuna mjua mjisiri wa Katari ndio mama. Yale makofia yale mazuri. Hayo nilikuwa navaa. Nikakusanya yote nikaenda yaani walioniangalia waliona kama hata sikusema na mtu. Nikafika tu nikaenda kwenye nyumba fulani kwa najenga haijaisha, nikafika nikamimina mnaje nikachoma na moto. Nikasikia amani. Lakini ile nguo nilishona kwa gharama, zile kofia zinauzwa hela kubwa. 190, 50 kofia ya mendo. Ile nguo umeipiga ndugu yangu, mama mchungaji bwana ametokana na kurudi. Hazuri kweli. Lakini Mungu akaniambia nikachome, akampi Mungu tukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi wewe sikwambii, kwa sababu mimi niliambiwa mimi. Sijui sasa kama inazuru wote mimi ile sijui. Ila kwa mimi nilipiga kiberiti nikachoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu kama amekukusudia mbingu. Yaani ndio maana Daudi alikuwa mbali, lakini hawa waliosimama walionekana ndio wanaweza, lakini Mungu akasema bado.
unayemtaka hayupo bado na utafuta. Atakutafuta tu hata kama uko mbali utakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa hata kuacha upotee, atakutumia mtu tu. Lazima utoke kwenye maangamizo. Sawa wapendwa? Nyakati hizi tulizonazo ni za kung'ang'ana kwa Bwana. Omba bila kukoma, tafuta Mungu, ishi maisha matakatifu. Hata kama wakisema jamani, hata kama Mungu akishuka anakuambia tembea kuigupe, tembea. Mbingu ni tamu kuliko kiatu. Mbingu ni tamu kuliko gauni. Maana fikiria hivi. Kuna kitu unajifunza hivi. Kipindi cha Ibrahim pamoja na yule Lazaro na tajiri. Na lile neno alilisema Yesu, hakuna aliyekuwa anajua. Anasema palikuwa na mtu tajiri, tena jina lake halijulikani. Alikuwa akivaa nguo za rangi ya zambarau na kuvaa kitani safi. Sasa tunaona Lazaro alipokaa pale, lakini hebu fikiria yale mateso yule mtu yule tajiri aliyoyapata mpaka leo yupo anateseka. Mpaka parapanda ya mwisho itakapolia kwetu sisi tukaenda. Ndio anapeleka kwenye ziwa la moto. Hapa yuko kwenye maongonyo mpaka ni miaka mingapi jamani? Kabla Yesu hajaja. Kumbuka Lazaro alikuwepo kabla Yesu hajaja. Kipindi cha Ibrahimu ni mapema sana, yani ni zamani. Sasa huyu mtu bado anateseka. Na hapa duniani tunaishi miaka 70 kama tuna nguvu 80. Sasa hiyo miaka 80 ukupoteze uzima wa milele, miaka mabilioni na mabilioni matrilioni ya kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hauli? Hauvai? Si unakaa ndani? Nini sasa kinachokusababisha? Yaani unataka wengine wanachofanya na wewe ufanye. Sio vya kwako hivyo, tuliambiwa Jumapili, sio vitu vyako hivyo jamani. Hivi ulisikia kweli injili ya Jumapili? Hivyo sio vitu vyako. Jifunze sema hivi sio vya kwangu. Sio vyangu. Sawa wapendwa? Sisi tuliomfuata. Kwa nini wengine hawakuja, umekuja wewe? Eti yule rafiki yako mbona hajaja? Mungu alikuchagua wewe tu uje. Ana makusudi na wewe. Sasa kwa kuwa umekuja hapa na anasema hii Petro akasema hivi, ikiwa hukumu itaanzia kwenye nyumba ya Mungu, walioko nje ni hatari. Kama hukumu itaanza kwenye nyumba ya Mungu, na ikiwa mtu aliyoko kanisani ataokoka kwa shida, aliyoko nje itakuwaje? Hajasikia, wewe unasikia na bado kufanya, na hukumu inakuja unatemwa nje. Wale wapiga vyombo wananielewa kwamba kuna wakati tunakwenda kutoa audio, si ndio? Yaani yeye yuko hapo kwenye kompyuta anakujua wewe uliyeshika maiki namba ngapi, si ndio? Sauti yako imekaa vibaya. Nimekosea mama mchungaji. Hiyo sauti yako unatetemeka. Yaani yeye amekaa hapo ila anakusikia tu kwamba sauti yako haiwezi kupita. Sasa mbingu ikikuchuja, ikakutema utakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kukusanyika kwako kusiwe bure. Kuna wakati umeshinda njaa, kuna wakati umetoa mali zako, kuna wakati umetoa muda wako, kuna wakati umefunga, kuna wakati umejitoa kwa Bwana, lakini si katika haki. Si katika ukamilifu, alafu parapanda ikalia ukaacha. Nasikiaga kuumia sana. Yaani nikianza ukiona kwamba na mtu aliyeokoka kama ukisikia umepungua unajisikia kabisa. Sijui wenzangu ila mimi najisikia kwamba hapa kabisa najisikia Mungu. Yaani unasikia kama kuna uwezo fulani umetoa. Yaani unajisikia kabisa kama kuna kitu fulani kimepungua kwako. Lakini ukiwa na nguvu masaa yote, yaani unajisikia kuchaa, lakini wakati unaposikia umepungua unajisikia kabisa kwamba hapa nimepungua. Unarudi kujaza. Kujaza nini? Mafuta kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani cha kukupa sina, lugha nzuri sina, nikuambie vizuri sina, ila ninalokuambia kwamba tuishi maisha matakatifu. Yesu anakaribia kurudi. Na injili hii unayosikia hapa itakuponya na kukugeuza. Usikimbie kwenye makanisa makubwa yamejengwa, mengine na vigae na nini. Ni sawa tu, Bwana akitupa neema tutafanya hivyo, lakini na pia ukiwepo hapa na wewe umeweka nguvu zako unajisikia vizuri. Kuna mwingine anataka spika imenunuliwa na wengine, hapa pamejengwa na wengine bati. Wela kwako hata bati haliko hapa. Si wengine tupata hata kiti chako hakipo hapa.
Nikisema kila mmoja asimame hapa abebe alichona. Ambacho ni chale chako, unacho cha kubeba. Mwingine tunaondoka, mwingine hata Biblia hana. Yaani alivyoingia ndivyo anatoka. Yaani mbingu wewe ni mfukara kabisa wa mbinguni. Hata madhabahu hamna, hata kitambaa cha kanisani hamna, hata spika hamna, hata kwenye mchango wa spika 10,000 haipo, kwenye kiti hamna, tukiingia kwenye simenti hamna. Yaani wewe kila kitu hamna. Umekaa tu na umeridhika kabisa kwenda mbinguni. Kataa. Utakuwa fukara. Sawa wapendwa? Hata kama kikiwa kidogo, kwani ukienda ukanunua hata maua ukapamba hapa, si sawa tu. Bwana asifiwe sana. Si ni sawa tu mbinguni. Maana unajua ili mbinguni kuna kitu kinafanyika, kuna kitu unapeleka. Umekuja kuombea kazi ya Mungu, kazi inaendelea. Kuna mama mmoja pale Geita aliniambia hivi. Kuna siku moja nimekaa tu sebuleni hapa nasoma Biblia. Nikasikia tu kama nimepelekwa, nikafika kwenye geti. Nikamkuta mwanaume amekaa. Geti likafunguka, nikapelekwa. Akaniambia ngoja nikupeleke kwenye nyumba yako. Akasema nilipofika pale, nikaingizwa kwenye nyumba. Asema ya kwangu kilikuwa ni chumba. Kuna dirisha la vioo ila liko katikati, alijafika juu. Asema mle ndani nikakuta kulikuwa na meza. Asema kuna meza na vitambaa na sturi. Asema hivyo vitu nilibebaga nikapeleka kwa mchungaji. Nilibebaga sturi na meza na vitambaa nikapeleka wapi? Kwa mchungaji. Alafu siku moja mchungaji alikuwa na wageni, nikachukua mbuzi nikampelekea achinje, na mchungaji hakuichinja, kumbe ile mbuzi akaifuga. Nilikuta mbuzi wamejaa wengi. Nikamuuliza Yesu, kwa nini umenileta hapa? Na kwa nini dirisha hili halijaisha? Akamwambia tutajengea nini wakati vifaa bado na haujafa? Utaleta vifaa vingine. Hatujui kama utaleta vifaa dirisha litaendelea. Anasema naona vifaa hivi ulivyoleta ndio hatua kama hii. Kuta mbuzi na nini. Yaani kutamle kwenye chumba linakaa sturi. Kumbe hata kama ukitoa kitu kizuri. Maana ndicho atakwenda kukuta wapi? Toa kile kinachokuuma. Mwingine akitaka kutoa nguo anatoa lile ambalo halitaki. Limepauka ndio anaenda kumpa mtu. Sasa hapo vae vizuri, alafu ukiondoka hivi unaonaje umesafiri hapo umeenda sehemu uliacha nguo zako nzuri na ukifika huku unavaa tu unatembea huko unakuwa vizuri, si ndio? Sasa kule na kwenye tupeleke nguo nzuri, acha vitu vizuri, peleka fedha nzuri, peleka vitu vilivyonona ili hata kama ni mahali pako pa kuwepo, pawe pazuri, usiweke vilivyochakaa. Sawa wapendwa? Tuombe Mungu na Mungu anasikia. Siku moja nikawa kwenye maombi, nikamwambia hivi Mungu, binti yangu ameshinda kwenda form 1. Ndio binti yangu sasa wa kwanza anaenda form 1. Na mimi kanisani napigaga marufuku binti mama kuvaa suruali, marufuku. Binti ameshinda, amechaguliwa kwenda kwenye shule maalum. Na kule unaenda unakaa boarding, wanavaa trakisuti, suruali wanavaa. Nikasema nilisema wa kwanza mimi kwenda mpaka kwa rais nikapelekwa, ni mimi ndio wa kwanza. Niliwaambia kabisa mapema. Afisa elimu atanijua, sijui nani atanijua, nitakataa mwanangu atavaa suruali hata siku hii moja. Sasa nilipelekwa wakasikia kanisani. Ndugu yangu, tumemaliza ibada. Mimi sasa nilikuwa hata sijajua. Wakasema mama mchungaji sana sema eti watoto wetu wanavaa suruali na binti yake ameshinda. Tutaona hata vaa trakisuti. Sasa wanakuja wananiambia mama walikuwa wanasema hivi kwamba binti yako ameshinda hata vaa suruali wataona. Waliposema nisikia kama panga limekata papapa. Sikupika saa hiyo. Na siku hiyo tulitoka muda umeenda saa 9. Mimi saa ile niligeuza nikarudi kanisani. Nikafika hapa nikamwambia Mungu umesikia yaliyosemwa? Umeyasikia? Hiyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne nikaanza maombi. Nikafunga maombi ya siku hizi. Siku 5. Sili wala kunywa, nikakaa mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, Esther alienda kinyume cha taratibu, lakini wewe ulimsaidia. Nikamwambia Shadraka na Meshaki na Abednego walikataa kuiabudu miungu ya sanamu iliyosimamishwa na mfalme Nebukadneza. Mimi leo fulani, tabia yangu ile, mimi leo fulani nimekuja nataka niwe wa kwanza kubadilisha sanamu iliyosimamishwa Tanzania ya watoto wa kike wasichana kuvaa suruali shuleni. Mimi ni wa kwanza. Ombi langu hilo ndio niliomba ndani ya siku hizi 5. Nikamaliza.
Nimefika mwisho, tumejiandaa, tumemaliza. Nikaenda mwenyewe nikanunua tulakisuti 40,000 hizi 20 zote nikazinunua. Yaani nikanunua kwa hela, nikalipa, nikamwambia twende. Nikafika, wakapokelewa, kamaliza, nimezipaki hapa. Alafu nilitoa vingine zaidi nikaziacha kwenye gari. Nikamwambia kamaliza safu, wamejipanga walimu wote hapa. Kapokelewa, kamaliza. Nikamwambia sasa mimi nina jambo gani? Kaambia na binti yangu huyu nataka nimkatie kibali. Hata vaa suruali tulakisuti. Hizi hapa nimenunua kwa hela hizi hapa, lakini suruali narudi nazo na mwachia majaketi. Mkuu msaidizi akasema jambo hili halipo, hata hatujawahi kulisikia. Hao watu wakacha, hili linawezekana. Kaambia ndio linawezekana. Kwangu hata vaa suruali mara ni marufuku kuvaa suruali. Mwingine akasema labda tumshoneka na anika dogo labda, nikasema hapana. Nikaona wadada wengine wanatoka kucheza mpira wamevaa tu kaptura tu, nikasema kama mtu anasema tena upo hataki kama hajavaa suruali. Sasa hizi kaptura naweza? Nikamwambia hapana. Akafaambia hili hatuliwezi, nenda kwa mkuu. Kaambia sawa, tukambeba tukaenda ofisini. Kufika tukamwambia mkuu, tumekuja, mtoto ameshapokelewa tayari, ila tunaombi tulokuja nalo. Na kwanza akatuacha, akasema mengine ngoja kwanza nitoka, sema asante. Tukaanza maombi kwenye ile ofisi, tukaomba. Alipokuja tukamwambia mama, tumekuja ni mwanamke, tena ni Muislamu. Kamwambia binti yetu amepokelewa, lakini tuna jambo moja tulokuja nalo. Binti yetu haruhusiwi kuvaa suruali, tulakisuti. Yule mama alituangalia, akauliza hivyo, kwa nini? Aliweza kwa ajili ya imani. Akasema ndio. La pili, hajawahi kuvaa tangu amezaliwa. Nikamwambia ndio. Akafanya, akafuta, akaandika, akamaliza, akagonga muhuri, akasema mtu yoyote asisumbuliwa na mtu yoyote kwa ajili ya imani yake, hataki kuvaa suruali, gonga muhuri. Akamwambia kikipotea kibali ujichukue, hapa sio Dar es Salaam. Ukikipoteza njoo nikuandikie kingine. Wale walituambia hivi, nendeni tuone huyo mkuu anakiandikaje, maana hatujawahi kuona, nyinyi ndio wa kwanza. Ataandikaje? Baba mzee aliandika vizuri mama. Nikasema Mungu kweli. Tena nilitoka na ule ujasiri Jumapili, nisimama kwa raha zote. Nikasema Mungu amejibu, wa kwangu ni tofauti na wa kwenu. Nilikuwa nimemshonia sketi 2 nikaongeza zikawa hizi 3. Kwa hiyo havagi, na anasema na hata hakuna gani niuliza. Mwalimu yoyote hajawahi, na yule mwalimu alikuwa anauliza, anasema hata hajawahi kuniuliza. Lakini wale wanafunzi wenzake ndio wanamuuliza, kwa nini wewe uvagi suruali? Wanaenda kwenye michezo yao amevaa sketi. Wanaenda jioni sijui kwenye nini amevaa sketi. Kwani unadhani yote yanawezekana? Tatizo nini? Ukiamini yote yanawezekana. Ila ni vile tu sisi tunavyomjulia Mungu kwamba Mungu ni wa mambo madogo, ila makubwa hayawezi. Yote yanawezekana. Anasema yote. Anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Ni yupi kwenu aliye na mwana akimwomba mkate atampa jiwe, akimwomba samaki atampa nyoka? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Naye ni mvumilivu nini? Sasa likija tofauti na lilo liloliomba, mwambie hili ni jiwe. Mimi sikuomba jiwe, nimeomba nini? Jua kutamka mbele za Mungu ili shetani ajue hili jamaa kumbe linajua. Mimi niliomba mkate, sikuomba jiwe. Na Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye, lakini sio ni kama. Biblia imesema ni kama, sio halisi. Sasa na wewe ukiona anaunguruma, mwambie wewe ni kama, sio halisi. Uso kwa uso, wewe ni kama, sio halisi. Sawa wapendwa? Wachungaji wa ukweli wanawaambia watu wao ukweli, maana msalaba ndio wanaotukuza. Siku moja mchungaji akaenda mlimani, kuna mlima pale Geita wanaendaga kuomba. Akawa naomba, alienda kwenye mambo na anamwambia siku 6. Siku moja anaomba, wanamkaga ile saa 6 kwenda kuomba mpaka saa 8, mpaka wengine wanaenda mpaka saa 11. Sasa kila mtu anaomba tu, pale ni poli. Ameingia kuomba, anaomba.
Anasema alikuwa na torch, anaomba. Anasema anasikia, nikaambiwa hebu angalia hapo. Akapiga hivi torch, akamkuta simba. Na yuko peke yake sasa, nilikwambia usiku saa 6. Simba anasema alimnguruma. Akasema sijui Mungu alinipa ujasiri gani. Sikushituka, sikukimbia, wala sikufanya chochote. Mimi niliendelea kuomba. Nilivyompiga tu hivi tochi, nikamuona ni simba, si kweli. Nasema mimi nikaendelea kuomba. Akamnguruma mara ya pili. Sasa mimi nikaendelea kuomba. Aliponguruma mara ya 3, akatembea, akasema akaenda akaishiria huko. Sema nikaona nikiwaambia waombaji nitawatisha. Akanyamaza kimya. Lakini baadaye alimfuata kwenye ulimwengu, wala akasema ungekimbia, nilikuwa nakutafuna, wala nilikuwa sio simba, nilikuwa nimekuja mwenyewe ili nikumeze, ningekusafi. Yaani ile alikuwa anammeza, anamsafirisha. Hawa hawatajua muombaji ameenda wapi. Na kule kuunguruma kote hawa wakusikia hata kidogo. Alikuwa anasikia yeye mwenyewe tu. Aliyemuona ndiye anasikia, hao wengine wote hawasikii. Kwa hiyo shetani anafananisha ni kama, lakini sio halisi. Shetani ni kama simba ungurumaye akimtafuta mtu ammeze, lakini sio simba wa kabila la Yuda. Yesu ni simba wa kabila la nini? La Yuda. Ila shetani ni kama. Kwa hiyo ukiona ni kama, mwambie wewe ni kama, sio halisi. Muombaji huyo mwenye vigezo, anayejua kuomba, anajua vigezo vyake vya maombi. Kijana mwenye kujua kuomba, mama anayejua kuomba, sema hii ni kama, sio halisi, hili ni jiwe, sio mkate. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Mungu. Tumtafute Mungu, Yesu anakaribia kurudi. Tujiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo. Andaa maisha yako, mtafute Mungu, maadhimishe Mungu. Tamani kukaribia mbele za Mungu, tamani kumtafuta Mungu. Mungu atakutendea sawa sawa na kile ulichokusudia kufanya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Unaweza